Tumepata swali kutoka kwa ndugu yetu anaitwa Hoza P kama alivyojitambulisha. Hoza P yeye hakusema anatokea maeneo gani, lakini amejitambulisha hivyo na ana swali lake ambalo lina masikitiko makubwa sana. Anasema yeye ana watoto watatu, lakini kati ya hawa watoto zake watatu, watoto wawili wana matatizo ya kifua. Haswa inapofika kuanzia mwishoni mwa mwezi wa tatu mpaka mwezi wa sita, watoto hawa ni lazima wachome sindano kila baada ya siku mbili kwa ajili ya matatizo ya kifua. Wanabanwa sana na vifua, vinakuwa kama vya pumu, kama vifua vya mshipa. Hali hiyo imekuwa ni tatizo kubwa sana, na wao sasa imewachosha hiyo hali na hawajui nini cha kufanya. Sasa Hoza P anatuuliza, hivi ipo kweli dawa inayoweza kusaidia watoto wangu vifua vikaisha kabisa na wakawa katika hali ya kawaida, wakaepukana na masindano ya mara kwa mara? Asante ndugu yetu Hoza P kwa swali lako, lakini pole sana kwa hiyo hali ambayo inaikuta familia yako. Ni kweli matatizo ya vifua yamekuwa ni matatizo makubwa sana. Wako watoto wanazaliwa wakiwa wana matatizo ya vifua, haswa wakati wa kuzaliwa inawezekana walikunywa maji machafu kutoka katika ile nyumba ya uzazi wakati ule wanazaliwa. Kwa hiyo hali hiyo inawapelekea wanakuwa na vifua ambavyo mara kwa mara hali ya hewa ikabadilika, basi wanaanza kupata vifua, wanabanwa na hali ya namna hiyo. Hiyo inatokana na vitu vya namna hiyo, au wengine wanakuwa wamerithi kutoka kwenye familia matatizo haya ya vifua. Lakini iwa awe amekunywa maji machafu kutoka kwa mama yake, au awe amerithi, au awe na kifua cha namna yoyote, hiyo hali inatibika kabisa. Na inatibika kwa tiba asili na inaisha kabisa. Wale wote wenye matatizo ya vifua vya namna hiyo, ima familia yako ama yule ambaye kwa wakati huu amepata nafasi ya kutusikiliza, tafuta mti mmoja unaitwa msokonoi. Kuna mti unaitwa msokonoi. Mti huu unapatikana sana maeneo ya Afrika Mashariki na Kati, maeneo yote unapatikana. Upo Kenya, upo Uganda, upo Rwanda na Tanzania pia. Mti huu unapatikana kwa wingi sana, haswa maeneo ya pwani, ya pwani, katika mkoa wa Pwani unapatikana sana mti huu. Ukiupata mti huu msokonoi, basi mzizi wake unakuwa na mizizi mikubwa na mizizi midogo. Chukua mzizi wa mti huu, chemsha kwa kiwango cha kukadiria, usiwe mwingi sana wala usiwe mchache. Kadiria kama vile unavyochemsha labda chai, unaweka majani kwa kiasi kidogo, kadiria hivyo. Maji yake yanabadilika rangi, yanakuwa kama rangi nyekundu nyekundu. Chemsha mti huu wa msokonoi, kisha utawapa vikombe vidogo hawa watoto wako kimoja kimoja, kwa maana asubuhi na jioni. Kama wamebanwa sana kwa wakati huu, wape kutwa mara tatu, asubuhi, mchana na jioni. Fanya hivyo kwa muda wa siku 21 bila kumisi hata siku moja. Wanachemsha, unahifadhi kama kwenye friji, alafu wanapasha moto kisha wanakunywa. Hakikisha wakati wanakunywa inakuwa ina uvugu uvugu ile hali ya moto. Usiitoe tu kwenye friji ikiwa baridi ukawapa. Unapasha moto kisha unawapa. Ikiisha unachemsha tena. Watumie kwa muda wa siku 21 bila ya kumisi. Hawataumwa tena na matatizo ya kifua. Yaani hawataumwa, pumu itakuwa imeisha, kifua cha mshipa kitakuwa kimeisha, kifua cha kurithi kitakuwa kimeisha. Mti aina ya msokonoi, mzizi wake. Mzizi huu unapatikana katika maduka yote ya dawa asili. Inawezekana usiujue, lakini ukienda kwenye maduka ya dawa asili unapata huu mti. Asante sana kwa swali lako ndugu yetu. Sisi ni Kimimbi Herbal Clinic. Kama una swali lingine lolote, tuandikie hapo chini swali lako, tutaliona nasi tutakujibu. Sisi tunatibu magonjwa mbalimbali ya kibiolojia kwa tiba pamoja na ushauri. Karibu sana kwenye kliniki yetu. Karibu.